Karibu tujifunze namna ya kupass data katika Android application design. Kupass data maana yake unaweza kuwa na form kama hii na user ataingiza data zake humu na kisha data hizi utaenda kuzipokea katika activity nyingine au naweza nikasema hizi variables ambazo zipo hapa unaweza kuzitumia katika sehemu nyingine. Data hizi zinaenda kuwa displayed sehemu nyingine, mfano pengine jina ni hilo lakini long pengine ni shilingi 100 lakini basic salary pengine ni shilingi 5000 na hiyo social fund pengine shilingi 100. Unaona, akibonyeza calculate hizi data zinaenda kuwa displayed katika activity nyingine. Mfano akibonyeza hiyo calculate moja kuna data zimoje kuwa displayed huku, yani zimepokelewa huku, majina, kiasi ambacho cha mkopo ni hicho, basic salary ni hiyo 5000 na PSPF ni shilingi 100. Lakini mwisho siku tutaona namna ya kucalculate net salary kutokana na hizi data ambazo zinaonekana hapa. Utaifungua hii hapa main activity kwa sababu ni activity ambayo of course unaikuta tu ukifungua Android Studio. So hii ni constraint layout, so utaifuta hii constraint, utaandika hello ili kupata linear layout. Na linear hii layout utaseti orientation kwenda kwenye vertical. So tunaenda kudesign user interface na hizi text input fields ambazo zitakutumika kuingiza data. So ili kuweza kudesign hizi utakuja katika hapa kwenye design, by then utakuja katika text widget, utashuka chini mwisho kabisa utachagua text input layout, utaiklik na kuidrag hapo katika working space, kisha utakuja kubonyeza hii split, utakuja kuona kodi zimejitokeza tu zenyewe hizi. By then utakuja kuset width, yani margin left. So margin left utaseti kuwa 30 na margin right, so utaandika tu right na yeye utaseti kuwa 30. Then baada ya hapo utaseti margin top, margin top utaseti kuwa 100, itakuwa 100 dp namna hii. So baada ya kufanya kitu kama hichi unakuja kuipa muonekano ambao utapendeza, lakini kwenye height hapa unaseti kuwa wrap content, utaona imekaa namna hii. Then unakuja hapa kwenye hii text input layout, then unaandika attribute inaitwa style, then unakuja kuchagua style hii hapa inaitwa outlined box, utaona imekuwa material fulani hivi. Then unakuja kubadilisha hiyo hint hapa, unaandika full names na kisha unakuja kuipa id, so unaandika hapa id, so id unaipa full names. So unakuja kukuta sasa text field yetu ya kuingizia data sasa hivi imeshakamilika. So tunaenda kutengeneza nyingine ambayo itachukua data nyingine. So just copy kipande hiki hapa. So na copy na kukipaste hapa. So itatokea hapo. So unakuja kubadilisha tu hapa margin top, hii inaitoa inakuwa namna hii. So kwenye ID, kwa sababu ID lazima iwe unique, haitaki kufanana na ile ya kwanza. So na just kubadilisha hapa inaitwa hii, itaitwa ni long, itakuwa namna hii. Then nabadilisha hiyo hint, hint itakuwa ni long. So hii hint ni kile ambacho kitaonekana yale maandishi, au sometimes inaitwa ni placeholder, lakini tunataka mtu akiingiza data humu ziingie kama namba. So just put input type, unachagua hii namba hapo, lakini full names, kwenye full names hapa unachagua input type, sababu full names ni just text. So input type hapa, sorry, hapo unachagua inakuwa ni just text kwa sababu ni majina. So na copy kipande hiki na kuja kupaste tena hapa. So hii itakuwa ni kwa ajili ya basic salary. So ID inabadilisha, naandika just basic, na hii hapa hint inaitoa, naandika basic for example salary. So baada ya hapo na copy tena, inakuwa hii ni just a PSPF fund hiyo hapo, na hapa nabadilisha naandika PSPF. So hiyo ilikuwa ni ID.
So mwishoni kabisa na weka button ambayo ataibonyeza. So anakuja hapa chini, just fungua hii tag inaitwa button. So urefu unakuwa ni match parent, upana match parent, urefu unakuwa ni wrap content button yetu imetokea ile pale. So button hii unaipa just text. Text na unaandika calculate. Calculate itakuwa namna hii. And then una set margin, just margin right. Margin right una set kwenda 30, na unajua ku set margin left una set kwenda kwa 30. So itakana na hii. So una set background tint. Background tint ni rangi ya hii button. So hii hapo, choose black, itaonekana namna hii. So unakuja kuchagua hapa na click hapo, una just change rangi, inaweza kawa hii yoyote ile ambayo unaitaka wewe. So lakini inakuwa katika nini, dimension hiyo ya DP. So button hii inatakiwa uipe ID. So button hii inaipa ID, ID inaitwa percent. So unakuja kuta form yetu sasa hii hapo. Namna inavyoonekana ni kama inavyoonekana hivi, ile ambayo tulitengeneza hapa, hii hapa. Okay, so tunaandika kichwa cha habari hapo. So hiyo ni text view, sababu itakuwa ni juu ya hapo, itakuwa juu ya full name kama hapa inavyoonekana, ni juu ya full name. So na sisi tunaweka juu ya full name. So full name ni kikliki ni hii hapa. So hapa juu just put text view and wrap content. Wrap content maana yake ni urefu ambao unatokana na maandishi yenyewe. Akiwa madogo, basi na urefu utakuwa ni mdogo. So just put text, then text ndo ile ambao ni hii ilikuwa ni kokotoa net. Mshi tuandike net amount, kokotoa net amount. Then lazima uipe, unaona imetokea kule juu. So tunataka tuiweke katikati. So just put layout gravity, then unachagua center, tauli center. So choose margin top 40. Unaona misogea hapo. Then andika text size, then andika 30, inatokea namna hiyo, hiyo text size. Kinachofuata ni kuipa font family. Unaona font family inaonekana so vizuri. So just andika hapa family, then choose for example hii hapo. Unaona imetokea sasa vizuri. Then ipe rangi, color, text color, ipe rangi, text color. Just choose black, inaonekana namna hii. So afu kisha na close. Ili kuweza kuipata sasa hii font family ya namna hii, inabidi uidownload. So kwanza uwe connected kwenye internet, na mimi na connect kwanza kwenye wireless. By then nakuja kwenye design hapo, kisha na click hii text yangu ambayo nataka niibadilishe. Then ninakuja katika hii searching hii hapo. By then naandika hapa family. So naoje kuchagua hii family, na uja kuchagua more fonts. Hiyo hapo, hizi ndo fonts zote ambazo zipo. So for example mimi naitaka hii monospace, kwa hiyo nitaikliki kwanza, kisha nitabonyeza okay, itaidownload. So cha msingi ni uwepo kwenye nini, uwepo kwenye internet ndio itaweza kuidownload, afu itakuja kutokea. So unaweza kuja kuitumia sasa hiyo font family inaitwa monospace. Na unaona mimi monospace hii hapa tayari imeshafanya nini, imeshatokea. Lakini kwa sasa sitaki, so nitatumia ile ile ambayo nilitaka nitumie mara ya kwanza, ambayo ndio hii. So ninataka hizi data akizibonyeza hapa ziende kwenye activity nyingine. So hiyo activity nyingine lazima nitengeneze hiyo page ambayo hizi data akiclick calculate hizi data zitaenda kule. So nitakuja kwenye layout, nitaclick, nita right click, then nitakuja kuchagua new hapo, then new activity, empty activity. So activity hii nitaipa sasa jina labda pengine pokea majibu, pokea majibu ambayo yalitoka kule, for example. Then nitakliki finish. So activity imeshakuwa created. So huku kwenye kupokea majibu atapokea kitu gani? First atapokea majina, loan, basic salary na PSPF fund. Kama unavyoona hapa, kibonyeza calculate vinakuja kupokelewa huku. So lazima uweke text view ambayo ita display sasa hizo data zenyewe. So nakuja hapa kwenye pokea majibu, nakuja kuchange hii layout. Hii itakuwa just a linear. So linear inafanya kazi ya kupanga vitu kutoka juu kwenda chini, endapo nitachagua orientation
kuwa vertical. By then ninakuja hapa sasa, ninaandika text view. So kwa sababu text view nilisha andika hii hapa, so na just kukopi kodi zake ili kupunguza lead application. So unakuja kuipaste hapa text view. Hii hapa, hii itakuwa nafanya kazi ya kupokea majibu. So hii ita display full names, majina atakuwa, jina lake itakuja kuwa displayed hapa. Na gravity center hii naitoa, isipokuwa naandika margin left just 30. So itakuwa namna hii, 30 dp. So hii ita display full names. Lakini unaona hapa baada ya kuwa displayed majina, chini yake kidogo kuna kimstari kimepigwa. So kiko kinaitwa ni view. So utaandika pa view hii hapo. So utachagua upana utakuwa ni input 300. Hii hapo upana itakuwa ni dp, urefu chagua 1 dp. So background by default inakuwa ni white. So you change background, unaweza kaiandika hiyo hapo black, itakuwa namna hii. So una change rangi hapa. So unakuja kwenye custom, una change rangi ya maandishi, itakuwa hivi. So na hii background unakuja una click hapo, unachagua rangi hapo, pengine itakuwa hii. So full names itakuwa displayed eneo kama hilo. Sen naifunga hiyo view yangu. So hii full name naipa id. So id itakuwa full name, lakini haitakiwi id ifanane, kwa sababu hapa kuna moja nilipa id full name hii hapa. So hii haitakiwi na yenyewe full names, kwa sababu kutakuwa na conflict, kutakuwa na runtime error, program itaweza ku escape ukirun. So hii naita full names answers, ili kuweza kutofautisha na ile answers. So itakuwa namna hii. So kuna kingine ambacho kita display kiasi long. So tuwete na text view ambayo ita display kiasi. So just kui copy hii hapa, nakuja kui paste hapa. So hii ita display long. So ID inabadilisha, andika long answers. Lakini margin top, hii inaitoa margin top, just ikai tu hivi. Then text color just put black, chagua black hapo. Then text size let's put 20 30, let's put 30 hiyo. Lakini hii sasa iwe pengine na 40 hiyo, namna hii. So so kinachofuata ni kuiweka ile ambayo itapokea basic. So just copy text view hapo, text view hapo. Yeah, so just kui copy na just kuja kui paste hapa. So hii ita display basic salary. Ukiangalia hapa kuna basic salary. So hii kwa display long. So just write hapa long. Hii ita display basic. So hii, kwenye text unaandika basic, lakini ID unaipa inaitwa basic answers. Basic answers itakuwa namna hii. Kinachofuata ni PSPF. So just paste tu zile. So hapa nabadilisha, naandika PSPF, PS, PS, PF, yes. So nabadilisha hii text, naandika PSPF. Hiki ndo kile ambacho kitaonekana. By then na paste ya mwisho ambayo sasa italeta net amount, kwa sababu kwenye basic salary ukitoa mkopo, ukitoa na hizi social funds, kinachobaki ni ile net amount ambayo mtu anaichukua mkononi, ambao hiyo utaipata baada ya kuicalculate na tutaona. So hiyo itaitwa ni net. So just write net amount. Net amount itakuwa ID. So hapa naandika tu net amount. So hii view inatakuwa ikae juu pale. So just click cut hapa. So itakaa chini ya hii full names. So hapo itakuwa namna hii. So baada ya kufanya kitu kama hiki, tumemaliza upande wa front end. So tunaenda upande wa Java, ili tuone sasa kitachoingizwa humu kweli kitaenda kupokelewa kule kama tulivyoona mara ya kwanza. So njoo kwenye activity main. Hii ilikuwa ni just like a interface. So data zitaingia humu, zikishakuwa zimeingia humu, ili niweze kuzipokea inabidi nitumie Java kuweza kucapture hii button. Kumbuka inaitwa ID, inaitwa send, hii full name, loan, basic salary na EPSP fund. So nitakuja hapa kwenye class ya Java, sawa, kwenye hizi public variable hapa nitatengeneza. Kumbuka hapa nimetumia hii widget nilotumia. Ukiangalia inaitwa ni
text input edit text, lakini hii huku inaitwa text input layout. Na hii edit text ipo ndani ya huyu. So kuja kwenye main activity hapo naandika text input layout. Ni object of course. So text input layout full name, na nitapokea kwanza full name, then nitapokea long, nitapokea basic salary, nitapokea na PSPF. Alafu kuna button ambayo ataibonyeza pale, ile inaitwa button. Button mimi naandika tu button hivyo hivyo. So ni object hii. So nakuja hapa, nina just kuzifind sasa hizi ID, full name ID yake of course inaitwa full names, na long ID yake of course inaitwa long. So hizi ID lazima uzifind. So kwenye Java tunatumia method inaitwa find view by ID, na hiyo ni method. So hiyo full names na yasaini ika find ziko to find view by ID resources.id.what true names. Baada hapo na terminate. So just copy kipande na nakuja kutafuta sasa hiyo long. Ni sawa sawa na find view by ID. So just change hapa sasa na ana find long, na inaofuata ni basic. So basic sasa na find view by ID. So write basic. Inaofuata ni PSPF. PSPF sawa sawa na find view by ID. So PSPF. So inaofuata ni button. Ni sawa sawa na find view by ID. Button hii ilikuwa inaitwa send. So unatakiwa kubonyeza control kwenye keyboard highlight is let multiple implements. So create multiple implements, maanake ID imetumika mara mbili na ita run errors. So action inaanza ku take place pale akibonyeza button hii ya calculate. Of course ni hapa akibonyeza hii button ya calculate, event inaanza ku take place hapo. So lazima tu capture nini kitafanyika baada ya kubonyeza hiyo calculate. So una set sasa hiyo button dot set. Tumia method moja inaitwa set, on click list tena. So unapitisha hapo new view, unaandika tu hii view, then unaweza kuchagua hii hapa on click list tena. So hapo sasa nitaifungua hii activity nyingine inaitwa pokea majibu. Yaani manake akibonyeza hii calculate, manake ngoja nijaribu kuonyesha hapa. Unaona akibonyeza hapa calculate, mfano nimeingiza data hapa hizi, event ina take place, akibonyeza calculate ndio naona inahama. Kumbe akibonyeza calculate ndio inahama. So maana yake hapa akibonyeza hii button ya calculate ihame ije huku kwenye hii ya pokea majibu. Okay, so nitakuja hapa nitamwambia sasa intent, yani kwamba fungua hiyo activity nyingine. So hii ni just an object. Sawa sawa na new, na initialize object hiyo new entity. Humu napitisha argument ile activity ambayo nataka iende, ni activity ambayo inaitwa pokea majibu. Lakini kwanza lazima uonyeshe pale ambapo upo. So current nipo kwenye main activity dot this, nipo hapa kwenye hii activity main activity. Argument ya pili nitaupitisha ni kule ambapo naenda, of course itakuwa ni pokea majibu, pokea majibu dot class. Na kuna namna hii. Kinachofuata hiki ni cha mwisho, ni kukopi sasa hizi data na kuzitupa kule baada hii activity kuwa inaenda kuwa opened. So nitatumia method moja inaitwa put extra. Nitachukua jina nitalipeleka kule. So full names dot, nitatumia hii sorry. So nitaandika hivi, nitaitumia hii object nilioitengenezwa ambayo inaitwa ni intent. Of course ni object. Nitasema intent dot, yes of course put extra. Nitaandika key yangu, key nitaita ni full name. Hii ndo key ambayo nitaenda kuipokea kule, lakini key hii na ya sign katika full name MC hivi, na by then na terminate. Oh sorry, kuna just a mistake here. Humu ndani baada ya kuandika intent dot put extra, nitasema hivi
course, yes. So nitaandika hiyo full names, yes, full names. Alafu nitaweka mkato namna hii. Then ichukue hiyo full name yenyewe ambayo ni variable. Full name kwa sababu hii ni data zitakavyokuja hapa zitakuja kama string. Nitasema dot get edit text yapo. Dot get text yapo. Dot to string. Of course. So nitahi just ku copy hiki kipande na ku duplicate kwenye sehemu nyingine. So nitachukua tena hiyo long. So hii key nitaita long. Then long hii ichukue long variable long, lakini hii nyingine ni PSPF, because naandika PSPF. Ichukue variable ya PSPF kitachoingia kwenye PSPF. Then nichukue basic just basic iingize kwenye ichukue hiyo variable ya basic. So hapo imeshakamilika, na sasa akibonyeza, of course akibonyeza calculate, itazichota hizi data itazitupa kwenye hii activity nyingine. So huko kwenye activity nyingine lazima jini zipokee. So nitatumia tu hizi variable. So nitakuja hapa nitazideclare, kwa sababu napokea yale yale, napokea full name, ron, basic na PSPF. But then nitakuja ku find viewer ID. So just copy tu hizi full name. Sasa find view by ID, so find full name answers, kwa sababu ndio yupo kwenye activity ya majibu. Full name answers, of course hizi ni text, mbona ni text view, kumbuka hizi ni text view. So hapa nita change, nitaandika text view. So hii object yake ni text view namna hii. So ile wrap itaondoka. Long ilikuwa ni long answers, of course hii hapo. Basic, basic answers hii hapo. PSPF, PSPF answers. Button hapa hakuna. Kisha nita seti sasa ya hizi data ambazo zitakuwa zimetoka huko, hizi nitazipokea. Hapa nitumia method inaitwa intent.putExtra. Hapa nitasema get extra. So hapa na just kuput ili ni pasi data between activity, and yes, tunatumia put extra. So hapa natumia get extra kuzipokea. So nitasema hiyo full name dot set text. I set text, yani weka ma text mule ndani yake. Text hizo uzitoe katika get intent. Intent ambayo imekuwa thrown hapa, intent. So dot get string extra, napitisha ile key ambayo ni hii hapa. Key inayopitisha mimi ni hii, inaitwa full name. So nitakuja hapa nitaipitisha hiyo key hapa. So I just ku copy the same code na ku duplicate, itakuwa namna hii. So kinachofuata ni just a long. Then hapa napokea ile key ya kule ambayo ilikuwa inaitwa long. So inayofuata ni basic, napokea key. Hakikisha hizi key zinakuwa the same. Hakikisha key zinakuwa the same. Hizi ndo unazozipokea. So nafuata ni PSPF. Yeah, so nitaipokea hapa PSPF. So by then naikuja kui run program yangu hii hapa. So program hii sa labda pengine jina ni hilo. So long, unaona ukiweka namba zinakuja kutokea namba hapa. So basic salary mfano ni hii ya PSPF. Nikibonyeza calculate amna chochote kinachofanyika, kwa sababu hapa kwenye activity main sikumalizia start activity intent. So nikirun tena itaweza kufungua sasa kwenye activity nyingine. So just hapo kuja kuifungua program yangu hii hapo. So full names ana, for example long shilingi 100, basic salary shilingi 5000, PSPF fund shilingi 100. So nikimaliza calculate naona data zimekuja kuwa displayed huko, lakini unaona kuna kispace hapa na kuna of course kuna key imepokelewa ndivyo sivyo.
of course hii ni basic, unaona haijakuwa displayed hii ambayo ni F5 haijakuwa displayed. So ukibonyeza hapo, so basic tunakuja kuangalia, umeona tumekosea just spelling hii hapo. So ukija kuirun tena utaona sasa hiyo basic inatokea ina shida. So kinachofuata ni kuweza kucalculate net amount, kucalculate net net amount. So just run. Okay, so ikifungua kama hivi, so full name sana, then long kachukua shilingi 120 for example, basic salary shilingi 500, PSPS fund shilingi 100. So kibonyeza calculate, unaona data zimoja kutokea huko. So net and where displayed hapo. So nitakuja kwenye hii pokea majibu ili kucalculate hiyo net. Hiyo net. So na hiyo net kumbuka hii hapa tulipa ID. ID yake inaitwa net amount. So lazima tui find. So utakuja hapa utaongeza net. Utaongeza hiyo variable net. So utakuja hapa utajaribu kusema hiyo net ni sawa sawa na find view by ID. Ambayo inaitwa net hivyo hivyo tulipa kulia ID inaitwa net. Okay, so net of course ID yake net amount, sorry, ID inaitwa net amount hapo. So ili kuweza kucalculate hiyo net amount, nitaziconvert hizi variable kuwa katika number type, kwa sababu zinapokuwa zinaingia hapa hizi just unaziona hizi ni namba, lakini hizi sio namba, hizi ni string. Ni string hizi. Uwezo kazi manipulate kusema eti hii ujumlishe hii haitakupa jibu, itazikaconcatenate tu, haitaleta ile jibu ambayo ni just summation yenyewe. So lazima uzibadilishe hizi namba zote, hizi string zote kuwa katika integer. So una convert string to integer, ndo maana yake, yani text to integer. So nitatengeneza variable hapa, for example nitatengeneza variable inaitwa int full name. Hii itakuwa ni full name, full of course full name 2, then int long 2, then int basic 2, then int PSPF 2. Itakuwa kitu kama hichi, umeona. Then nakuja kuziassign sasa hizi variable zangu na hii full name. So utakuta full name hii inakuwa assigned kwa hapa, long naenda kuiassign kwa long, ili kitachoingia kwenye full, sorry, of course full name unaweza kuitengenezea integer ni hizi, ili kitachoingia kwenye long kije hapa, na kwenye basic of course kije hapa, na kwenye PSPF kiji hapa. So naandika tena internet. So nitakuja kusema sasa hiyo long 2 ambayo nilimedeclare hapo, hiyo ni sawa sawa na kile kitachoingia kwenye long yenyewe ambayo ni hii hapa. Force ni hiyo hapo. Ni sawa sawa na long. Ni sawa sawa na integer, sorry, ni sawa sawa na integer dot pass. So natumia pass int, yani na passi to string na assign variable kwenda kwenye hii long, lakini hii long string. So na ipassi kwa variable ambayo ni integer. So dot passi hiyo, so hapa nitapitisha hiyo long hiyo dot get edit text of course get edit dot of course ni long, yes, hiyo hapo long dot get text, yes, dot to string. So itakuwa namna hii. Baadaye ngoja na terminate. So the same procedure nafanya kwa nyingine. So na hizo tatu. So hii ilikuwa ni net. So hii ni basic 2. Basic 2 hii ni sawa sawa na ile basic
Sasa na ile basic hapo. Alafu hiyo PSPF2 hiyo ni sawa sana PSPF of course hapo. So nakuja kusema sasa net, yani net amount ni sawa sawa na basic 2 ambao nimesha convert utoe long 2 then utoe PSPF2 ni sawa sawa na hivyo. Ili uweze kupata net amount ni uchukue ile basic sarale utoe long utoe PSPF. So unakuja ku display sasa ujibu litakuwa ni ile net amount, na display kwenye nini, kwenye net hii hapa ambayo ni text viewer tulitengeneza hapa, itakuwa displayed hapo. So nitasema sasa net nime declare mara mbili, so unit 2 yes. So net hii maana yake itakuwa ni hii hapa sasa, ndio maana hapa nimetofautisha dot set text then naandika sasa hizi text zitatokea tu net amount yako ni net amount. So natumia plus kufanya concatenation, so plus net 2 hii hapo. Lakini program hii nikija kuirani utaona kitachotokea. So naifungua full names for example ana long long ni 300, basic salary 1000, PSPF fund 300. So je kunyeza calculate hii kwa ni so hizi